Alright, inakuwaje mtazamaji wa John Lee Samuel Brand Kenya. Ni matumaini yangu kwa mahali popote ulipo, umzima na uweri wa afya, na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya channel hii. Channel inahakikisha kwamba umeweza kupata taarifa ya yale yote yanayojiri kote nchini na tena kwa kina zaidi. Na taarifa ambayo nimekuletea hivi sasa ni kuwa hatimaye Oga Obinna pamoja na demu wa Facebook wameweza kumfungulia msanii anayejulikana kama Steve Simple Boy channel mpya. Akumbuka hii ni baada ya tu ya siku chache zilizopita kupitia channel yao ya The Weekly Show, ambao wamekuwa wakifanya show zao pale, Oga Obinna pamoja na demu wa Facebook kupitia show yao moja. Kwa kupitia channel hiyo The Weekly Show tuliweza kuona pale wakisema kwamba wataweza kutafuta njia ambayo wataweza kumfungulia nayo Steve Simple Boy channel, ili akaweze pale aanze kuweka content zake pale kando na ile channel ya Steve Simple Boy 8 ambayo ako nayo, ambayo amekuwa akiwekea ngoma zake. Na baada ya siku chache tu Simple Boy aliweza kuiona video hiyo ambao Oga Obinna na demo Facebook waliweza kuifanya kupitia katika channel yao ya The Weekly Show, na Steve Boy aliweza kuongea online na tuliona pale akimtusi Oga Obinna, akimwambia kwamba kumbavu zake na kumwambia kwamba hahitaji kufunguliwa channel kwa kuwa tayari yuko na channel, YouTube channel yake inayokwenda kwa jina Steve Simple Boy 8, ambayo amekuwa akiwekea miziki yake, kwa hivyo hahitaji kufunguliwa channel kwa njia yoyote. Na tuliona pia akiweza kusema kwamba hiyo ni njia moja ambayo Oga Obinna anataka kumtumia nayo, na kwa hivyo yeye hataki kabisa na amekataa kufunguliwa channel. Na hapo jana basi kupitia channel ya Obinna TV Updates tuliweza kuona podcast moja pale ambao aliweza kuifanya pale Oga Obinna akiwa na Kasipula, alikuwa na msanii anayejulikana kama Majabe, na naye Steve Simple Boy mwenyewe pia alikuwa pale pamoja na demu wa Facebook wakiweza kujulisha watazamaji ya kwamba wamefaulu kumfungulia Steve Simple Boy YouTube channel, ambao na kusema kuwa YouTube channel hiyo Steve Simple Boy atakuwa anawekea mambo yake mengine, content tofauti kando na mziki, kwa kuwa tayari kama tunavyojua Steve Simple Boy tayari yuko na YouTube channel yake inayokwenda kwa jina Steve Simple Boy 8, ambaye amekuwa akiwekea mziki yake. Kwa hivyo alifunguliwa channel mpya hapo jana mtazamaji, na Oga Obinna ya, na channel hiyo inakwenda kwa jina Sinema za Steve Simple Boy. Mtazamaji, unaweza kwenda pale ili ukaweze kuitazama channel hiyo. Na tuliona pia Oga Obinna pale wakiwa pamoja na kina Kasipula pale na Majabe na demo Facebook wakiweza kuwarai watazamaji ili wakaweze kufika katika channel hiyo, na basi wakaweze kusubscribe kama njia moja ya kumsupport Steve Simple Boy. Na hiyo ndio taarifa ambayo nimekuletea mpenzi mtazamaji. Na kwa hivyo ningependa tu utoe maoni yako kuhusiana na suala hili, uniambie, je, wewe unaonaje Oga Obinna kumfungulia Steve Simple Boy YouTube channel? Wewe swala hilo unalionaje? Kwako wewe unalionaje? Je, hiyo ni njia moja ambayo itaweza kumkuza Steve Simple Boy na itaweza kumwinua kifedha? Maoni yako ni yapi? Niandikie maoni yako kupitia kwa comment section, nami nitakuwa napitia moja baada ya nyingine nikizisoma. Kwa hivyo asante sana mtazamaji wa kuweza kutazama taarifa hii, na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Nakumbuka kwamba pia mtazamaji unaweza kunisupport kwa channel hii kwa kutuma chochote ulicho nacho, iwe ni 5 bob, 10 bob, hata 1 bob, 30 bob, 20 bob, chochote ulicho nacho kupitia nambari ya M-Pesa ya support ambao ni 0740354235, 0740354235. Nami nitashukuru zaidi kwa support yako mtazamaji wa John Lee Samuel Brand Kenya. Na kwa wale walio wageni katika channel hii nawashukuru sana sana, na mjihisi mko huru katika channel hii. Ungana nami tena hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Asante mtazamaji.